Roho Mtakatifu awe nawe, kuhani wa Kristo. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ulinzi wake na neema yake ya kipekee katika wiki hii. Napenda kukukaribisha katika maombi ya mafungo ya siku tatu, ikiwa leo ni siku ya kwanza na kesho siku ya Alhamisi tutaingia siku ya pili ya mafungo ya kijani kibichi. Kijani kibichi ni mafungo ambayo yanaendana na somo tulilofundishwa ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kijani kibichi. Maandiko kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kwa hiyo Yesu ametupa neema ya mafungo haya. Ni mafungo ya kwenda kujitia uhai, ya kwenda kujiuisha upya, mafungo ya kwenda kuomba kwa ajili ya neema ya Mungu yabatane nasi katika mwaka huu. Uwe ni mwaka wa neema, mwaka wa baraka, mwaka wa kustawi, mwaka wa kuongezeka na kuondoa kila kitu ambacho kinaleta ukame na uharibifu katika maisha yetu. Kwa hiyo sekta zote Mungu atatuwezesha kuzigusa, na tunaendelea na wanaoweza kufika katika kipindi cha maombi. Tunakutana pale Mwenge tangu asubuhi mpaka jioni, na kesho pamoja na siku ya Ijumaa. Pia katika muda wa kufuturu, utafuturu kwa kutumia vyakula vya kijani, majani, mboga za majani pamoja na matunda, wakati wa jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku. Na Yesu awabariki sana. Amen.